Karibu katika kipindi chetu cha mahusiano. Tunaangalia ni kina nani watapendana kwenye blind date. Msema ni doctor, sina uhakika. Labda sio kweli. Kaja Dar es Salaam, kwa hiyo ni mgeni. Mara nyingi watu wageni mnawajua, wakifika Dar es Salaam vitu vingi sana wanakuwa na vitamani. Siko tayari kuwa na mwanafunzi wa chuo na maneno mazuri ambayo anaweza kumvutia mtu yeyote, lakini sio mimi. Nahitaji tiba. Tiba hizo labda kama una malaria na kuchome sindano ni kupime tabia, let's say ya kutokusikiliza ni king'ang'anizi tunaweza kusema. Don't you think you're going too far? Like kwani muoga? At least she's the type of woman ambaye naweza nikasema kwamba yeah, at least. Zungu zungu.